Bado tuangalie kadi nyekundu ya Geoffrey Manyasi. Pia huu ni mchezo mwingine wa NBC Premier League ambao ulitoa kadi nyekundu kwa upande wa Coastal, na ilikuwa mwanzoni mwa kipindi cha pili. Mwanzoni tu dakika moja tu cha pili kwa sababu ilikuwa dakika 46. Tunaenda 7. Ukitazama ule mkanyago na namna ambavyo alienda, intention unaona kabisa ilikuwa sio kucheza mpira. Mwamuzi alikuwa sahihi kabisa. Mimi kwangu sio red card. Sio. Kwa nini sio red card? Geoffrey Manyasi hakuwa na sehemu nyingine ya kuweka mguu. Mpira gani unataka kucheza kwa haikuwa kukanyaga kwa kudhamiria. Angalia hapa. Unajua kwa nini kwa red? Unajua kwa nini kwa red? Ule mguu anaopeleka wapi? Unajua kwa nini kwa mimi nilikubaliana? Sisi wewe. Ule mpira kwa nguvu ile alikuwa anaupeleka wapi? Hebu angalia anafanya angalia. Anautoa. Yaani unajua kwa nini ni red? Unajua kwa nini ni red? Manyasi kasimama. Yaani baada ya kukanyaga kasimama juu ya mguu wa mwenzie. Ndio nauliza angeweka wapi mguu? Kwa sababu hata nge haitafuti vile. Kumgonga ilikuwa ni kitu cha kawaida, lakini hauwezi kusimama kwenye mguu wa mwenzio. Manyasi kasimama na hapo ndo red ilipokuja. Yaani ndio nauliza angeweka wapi huo mguu? Manyasi pale kwangu mimi sio red card. Abisai tunaita bambi. Tuelewe. Mtozi turudishie na tupelekee taratibu. Nakwambia red card iko wapi? Mpaka hapo it is a natural collision. Yaani ni mgongano wa asili mpaka stage fulani. Alipokuja kukosea Manyasi kusimama juu ya mguu wa mwenzie, that was intentional. Yaani kusimama juu ya mguu wa mwenzie ile ilikuwa ni dhamira. Kumgonga mgongano wa awali. Angalia hapo taratibu mtozi, taratibu. Achia. Mpaka hapo mpira huo uko 50-50. Na ana kila haki ya kugombea kwa sababu yeye ndo alikuwa ameanza kuwa nao. Abuya anakuja kuchallenge. Twende taratibu mtozi. Iachie mpaka pale ambapo mpaka hapo. Umeona hapo anachokifanya Manyasi? Sasa hapa it's intention hapo. Achia hapo. Angoja lazima unasimama. Huyu hapo umeona anasimamia. Umeona sasa ndo nauliza angeweka hapo mguu angefanyaje? Basi. Angeukata singekuwa red card. Ndio nakwambia sio red card ya kudhamiria. No, Abisai mimi hapo sikuelewi. Kwa sababu yule kasimamia. Yaani kosa la yule ni kusimamia. Yule amepose umeona amesimama, ila kwenye action yule amepita. No, hajapita. Mimi mtazamo wangu ukienda kwenye video it's a red card kwa sababu unaangalia kiminyato na Manyasi mguu wake unaonekana uko juu ume step on. Manyasi anajua alichokifanya. Ila kwenye action ya haraka unataka kuniambia hapo Manyasi alikuwa juu hapo. Red card sio red card. Ikisimama hivi unaona ni red, ukisimamisha hivi hata iachie moja kwa moja. Iachie moja kwa moja. Wewe tumsikilize mimi kwangu ni red card. Chukuchuku. Na wewe tukio namna ambavyo Manyasi amekwenda mpaka hapo mpira nao baada hapo kanyanyua mguu. Lakini kitu ambacho pia natakiwa ni kichallenge kwa marefari. Unapoendea mchezo lazima uwe unajua character za wachezaji. Sawa. Ukishajua sifa za wachezaji, kuna baadhi ya matukio utajikuta unawahukumu kulingana na tabia zao. Sawa. Na pia inaweza kukupa urahisi wa kazi. Yes. Manyasi si aina ya wachezaji ambao wanacheza rafu kwenye mchezo. Sio hawachezi rafu nyingi kwenye mchezo. Though anacheza rafu, sio rafu nyingi. Hii ni ajali ya kwenye mpira ya kawaida. Kwa kama ni refa angekuwa anasoma character za wachezaji before mchezo, huenda angeweza kumpa hiyo. Manyasi sio tabia yake. Unajua Manyasi ni moja kati ya wachezaji waungwana. Sio? Lakini at this point alishakuwa frustrated na mchezo. Alikuwa frustrated na mchezo kwa sababu ndio kiungo wa Costa ambaye alikuwa anajaribu kufanya vitu katikati, alafu tayari intensity ya mchezo na namna Yanga alivyochukua alijikuta anafanya kazi kubwa sana. Alichokifanya hapa Manyasi pamoja na uungwana wake kitabia, Manyasi alikuwa anajua. Na ule mpira alianza kuwa nao yeye mpaka hapo nakwambia alikuwa na kila haki ya kuugombea mpaka hapo alikuwa na natural collision. Ekambi naamini kabisa kilichoenda kumfanya mpe kadi nyekundu Manyasi, kosa la Manyasi liko kwenye kusimamia hapo. Kwa sababu tunasema kwenye mpira, ngoja niambie, samahani niwaeleze. Unajua tunasema kadi nyekundu kama mtu anaanza kugusa kuanzia usawa wa enka kuja juu, lakini ukiwa katika sehemu ambayo tunasema ni upana wa mpira huku chini, ulikuwa na fight for the ball. Sawa, ni mgongano ambao unakuwa ni kawaida. Of course Manyasi ya kwenda juu. Tunaitaga tunapeana nge. Manyasi ya kwenda juu, yani Manyasi ya kwenda kwenye ugoko, kwenda juu. Lakini Abuya hakuwa amesimama. Abuya ni kama vile alikuwa yuko kaishapeleka chini, yani kama vile alikuwa anataka kuutaka ule mpira vizuri. Manyasi mimi nitarudia tena. Sehemu pekee ambayo Manyasi kasimamia
kasimamia, sijui kama unanielewa. Alikuwa na uwezo wa kwamba okay, unataka kuniambia pale Manyasi alikuwa hawezi kuruka, alikuwa hawezi kuanguka pale, hawezi ule mguu umetoka kucheza mpira George. Maamuzi ya uwanjani ya muamuzi ambao aliyafanya ilikuwa ni red card kwa Geoffrey Manyasi dakika ya kwanza ya pili ya kipindi cha pili. Kwa hiyo Coastal Union wakacheza takriban dakika kama 40 na kitu wakiwa wako upungufu.